Leo hii tumekuja kama serikali kuzungumzia masuala ibuka ambayo yanajitokeza kuhusu matukio ambayo mbalimbali na sera ambazo sisi kama serikali tumeziweka niposa ziweze kufaidi Mkenya wa kawaida. Na tunajua kwamba tunapozungumza hivi kuna mfumo huu mpya wa afya ambao lazima tuangazie katika huu mwaka na katika mwezi wa Oktoba. Kila mtu lazima aweze kujisajili, tukianzia hususan na wale ambao ni wafanyikazi wa umma. Na leo hivi pia tutakuwa na kikao chengine na wanahabari, ukipenda kwa kimombo town hall, ambacho kitakuwa kikielezea zaidi masuala ibuka ambayo yanajitokeza kutokana na tetesi mbalimbali. Lakini ieleweke kwamba serikali iko imara kuhakikisha kwamba mfumo huu wote umeweza kufaidi Mkenya wa kawaida. Na kuna masuala mengi ambayo watu wanajiuliza ambayo lazima tuweze kuyagusia kisa na maana tuweze kutoa pengine hizo tetesi, pengine mambo ambayo sio ya kweli, habari gushi ambazo zimeenea katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wanauliza kwa nini tusitumie ile database ya NHIF. Na ni swala tu zima ambalo lazima tulizungumzie, tuseme kwamba mfumo huu ni mpya. Na lazima tuhakikishe kwamba kama ulikuwa unalipa shilingi 500 sasa utakuwa ukilipa shilingi 300. Pia tuna mifuko tofauti ya fedha ambayo lazima iwekwe kulingana na mchango wa mtu binafsi, na tumebadilisha taswira kabisa ya NHIF. Kwa hivyo sio sawa kusema kwamba lazima tuweze kutumia ile database, kwa sababu sio sawa. Pia watu wamebadilika, kuna wengine pia wametuacha, wengine wamestaafu, wengine mambo kama hayo. Takwimu zimebadilika zaidi, na pia kuna wengine ambao lazima wajisajili upya ambao hapo katika mfumo huu. Na pia wengine wanarudi kusema kwamba kwamba watu wanapata faida chache na wanalipa pia gharama kubwa. Nafikiri huo ni urongo mtupu. Ukiangazia zaidi sasa hivi tunaweza kuchukua matibabu ya wale ambao hata wamepata ajali lakini bado hawajaweza kushirikishwa kabisa katika mfumo huu. Na pia ukiangalia hospitali zetu za zahanati ambazo ziko katika kiwango cha chini, hakuna malipo yoyote, na wanaweza pia wao wenyewe kufaidi kutokana na zile pesa wanaweza kupata. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri zaidi, na kuhusishwa kwa wananchi katika mchakato huu kunaendelea. Na ndiposa hata sasa tunapozungumza kuna kikao kikubwa zaidi kule Kenya School of Government, ambapo watu wote wangao, maafisa wa utawala, wanafundishwa ndiposa waweze kutusaidia vile ambavyo tutaendelea. Na tumekuwa na mazungumzo na waziri, na kama ilivyokuwa hapo awali tulikuwa tufanye kikao hiki kwa pamoja, lakini bado tunaendelea kuunganisha mikakati kuhakikisha kwamba mambo yote yametendeka. Wengine wanasema kwamba pengine hospitali za kibinafsi zitaweza kukosa kupata faida kutokana na hili, lakini ikumbukwe kwamba ni jukumu letu sisi kama Wakenya kuhakikisha kwamba hospitali za umma zinaweza kusaidia mwananchi wa kawaida, sio tu hospitali za kibinafsi. Na haimaanishi kwamba mfumo huu utahakikisha kwamba watu wengine wasiende katika hospitali za kibinafsi, lakini lazima tuimarishe hizi hospitali zetu. Tumezijenga kwa umma, kwa pesa za umma, na lazima tuhakikishe kwamba zinatufaidi zaidi. Ni kweli kwamba upungufu wa fedha kutokana na mambo kama kwamba tuna deni kubwa imeweza kupunguza utumizi wa fedha ama makadirio ya fedha bajeti ya magonjwa kama tuseme upungufu wa kinga mwilini. Lakini haimaanishi kwamba serikali imechoka kutafuta ufadhili kutokana na masuala haya tu yote kwa ujumla. Kwa hivyo niseme tu kuelezea zaidi kwamba huu mfumo wote mpya wa SHA, SHIF na kadhalika utasaidia hata ukiangalia mambo ya linda mama, kwamba watu wataweza kufaidi zaidi, sio kusema kwamba kutakuwa na upungufu
ya kile ambacho unachokigizia kutokana na zile pesa pengine ambazo unatarajia ama mkakati ule wote ambao uko. Na hatutaki kusema kwamba sasa hivi wengine wanasema oh eti tutakuwa na mkanganyiko kidogo hapo waweke katika programu ipi, mradi upi, la hasha. Tutahakikisha kwamba mambo yote yamekwenda sawia na hata zabuni zote ambazo zinatarajiwa zitawekwa kwa uwazi. Kwa sababu mfumo huu unashirikiana na wadau tofauti tofauti ikiwemo kampuni yetu ya Safaricom. Na tutaelezea zaidi pindi ambavyo tunasonga mbele. Ikumbukwe kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ambaye amekuwa kule Marekani bado amekuwa katika ziara tofauti tofauti ambazo zimekuwa zinafaidi zaidi wananchi wa kawaida. Ukiangalia kama wakati alipokuwa kule Uchina aliweza kuja na zaidi ya kitita cha shilingi 34 bilioni ambacho kitatusaidia hususan katika ujenzi wa mabarabara 70% zikiwa ni barabara za kule mashinani, na pia kuhakikisha kwamba kama ni hii barabara ya Mudhaiga kwenda mpaka Kiambu imekuwa dualized, yani kwamba ni za pande zote mbili, hii ya Northern Bypass pia ambayo inapitia pale KU Rifaro, pia kuhakikisha kwamba kuna reli za kutumika hapa, na pia ile barabara ya kwenda Mau Rironi, hiyo yote wachina wameweza kusema kwamba tunaweza kufanya kazi nao kwa pamoja. Na pia mchakato tu wote wa SGR kama mnavyojua, ili kwamba tuweze kufika kule Kisumu na kadhalika. Na baada ya hapo pia tumekuwa na kutafutia Wakenya kazi kule ugaibuni, na tunajua kumekuwa na huo mchakato mtu mzima wa nchi ya kule Ujerumani na watu zaidi ya 1,250 hata na zaidi ambao wanaweza kwenda kusafiri kule. Kwa hivyo tunatoa kauli mbiu kwamba watu wajifundishe Kijerumani, wakuwe na zile taaluma zao kama ni wahandisi, watu ambao wana teknolojia, ili waweze kufaidi kutokana na hili jambo. Na watu pengine unaweza kauliza kwa nini, lakini tunapata kipato kikubwa zaidi kutokana na hizi kazi za kule Ulaya, zaidi ya bilioni 514 kulingana na takwimu za mwaka uliopita. Na hata wanafunzi kwenda kusoma na kupata ile tunaita kwa kimombo technology transfer. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo tunafaa kuliangazia zaidi. Na kuna wengine pia wanasema, tetezi wanaanza kusema kwamba kwa nini tukajiingiza katika lile benki la Hindi, Asian Infrastructure Investment Bank. Lakini kama tunaweza kuwa na benki ambayo iko na mfuko wa fedha wa zaidi ya dola bilioni 100, kwa nini tusifaidi na zaidi ya nchi 109 zipo mle ndani? Na tuna miundo msingi ambayo lazima tuitafutie hela ndiposa iweze kuwafaidi wa Kenya. Kwa hivyo mambo kama hayo lazima tuyaangazie zaidi. Na ukiangazia hata ukikuja katika uchumi samawati kule pwani na kule ziwa Victoria, uchumi huo peke yake unachangia zaidi ya shilingi bilioni 178.8 katika kuwapatia Wakenya kazi na kadhalika. Kwa hivyo mambo haya ni muhimu zaidi, na kile ambacho tunataka kusisitizia sisi kama serikali ni kwamba tukuelezeni wewe Mkenya uweze kufaidi kutokana na kile ambacho serikali inachokifanya. Ndiposa pia uone nini ambacho wewe mwenyewe utajizolea nini, utapata nini, kwa sababu baadaye lazima kila mtu aweze kulisha familia yake. Kwa ujumla kumekuwa pia na wale ambao wanasema Adani sijui wamewekeza huku, Adani wamewekeza katika masuala ya umeme, masuala ya airport na kadhalika. Lakini ni muhimu tuelewe kwamba kama wewe ni mwekezaji mahali popote, njoo pia wewe mwenyewe uweze kuwekeza. Kuja tuweze kukuuliza kile ambacho unaweza kufaidi nacho, na ndiposa sisi wenyewe pia tuweze kupiga msasa mapendekezo yako. Lakini Wakenya, ningependa kuwarai Wakenya wenzangu, tusiwe watu ambao ni wakupiga tu kile ambacho serikali inachopendekeza. Basi mabadiliko yatatokana na nini kama sisi wenyewe hatuna ufadhili wa kutosha, hatuna fedha, hakuna, yani ule mwanya wa kuweza hata kukopa umekwisha, hatutaki kulipa kodi. Na tunajua kwamba kulipa kodi ni kulipa ushuru ni kujitegemea. Kwa hiyo nafikiri tuseme kwamba
tuko tayari sisi kama serikali kuulizwa maswali, lakini pia tuwe na ule utaifa, tuwe na ule umoja, tuwe na ule uzalendo, ndiposa tuweze kusongesha maswala haya yote mbele. Kwa hivyo nikubalini kwamba niweze kusoma hii taarifa kwa kimombo, alafu tutaweza kuwa na mwenzangu Gabriel na Mwanaisha na muona amefika, ili tuweze kuuliza maswala moja mawili. Wiki inayopita tutakuwa tukiendekea upande kule wa kati mwa nchi, kuangazia miradi ya kimaendeleo. Tumekwenda Nakuru, tumekwenda Homa Bay, tumekwenda Konza, tumesafiri kule Lamu, tumekwenda Mombasa na kadhalika, na tutawaita ili tuweze kuandamana pamoja ili tuangazia ni nini ambacho serikali imekifanya kwa miaka miwili ambayo imepita. Kama unavyojua sasa hivi kuna ile government roadshow, tunakwenda katika kila wizara tukipiga msasa ni nini ambacho kile ambacho kimeweza kutendeka kwa miaka hii miwili. Na niseme kwa ukweli kwamba mambo mengi yameweza kutendeka, lakini ningependa kuwaomba kwa unyenyekevu wanahabari, kwa sababu nyinyi ndo mnatupatia vyombo vya kuweza kuwasiliana na wapiga kura na Wakenya wenzetu, tuweze pia kuchukua muda kuelezea Wakenya kile ambacho serikali imekifanya, ndiposa angalau watu waweze kuwa na ile ari ya kuonyesha kwamba wamepata faida kutokana na kodi ambayo wameilipa. Kenya itasimama, Kenya itainuka, Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe?